Natukata tukuta tera ndeto yora tuweta na mbere na ndeto chieto ine na angina ukune ya tingaba na awa kaunti ya mero kira itumurungina ugete kia makia kia buzz getete giri ya gukinyukira muntu nore kukire mutaratara yura nende yoko yira ugete za kuwa na mbere na nkiama ya Azimio. Yaruweri tebara nende bako yira bakiru ama runguru Azimio gutigira nende baraba ina inya kenda pa mba ukuroni ya chi itebi bingi ke kiturano kete ke yete na mugambo ya chomba zoni. Kaunti ya mero nende aruweri itemo wanyamuanyi bedirete wakioneka kuidrabayu rungu ruangu watano ya Azimio. Nara kinye itibia mbunge uwe kuruna kinye itibia ubunge kanabia bunge bedirete nende vikioneka viena kiama vechi ama mwanyamuanya barabu onde nende wakoneka bayu rungu ru Azimio. Nuntupura kinye wakoneka wakatungethi akaunti ya darakanithi. Nara ite kiongabana kena rungu badato barabayu rungu ruangu watano roe. Kira itu nende araganithi nandeto ena kuwa basi tarungi kire mchui getekia useneta miru kumania na wete kaniria. Ura bedirete baite kanira kia ukabere. Neo, na ruiri ntukwe mwethia, ya nkiama ABC wete na mbrina kwa printi marasasi ya kuringa kura, nime kudhiri ya mbara na magambaja ya ruiri baraba achujuni ya kurekero wita ndebene, na ndia ruiri mwanya kiringu watani ya Azimio, ibambiri te kudhuriba kinyuri nteto na rungu. Atebi ya mabia wabi kethuri ibarekeri na kuwata mbaru, haruri babi ya mabia ingibiri kingu watani ya Azimio, ontoborobo kumekana gechonko, jazoni kere ripoti ya kanjo Azimio sekretari tiri giri kudhuri rekele kumantu kwe rojo na temirongo na magana jaru iriba mwe pake dhuru bae kinyukira bange ja mwe jari ya kanjo ni mtu wetu mita kudhuri wetu kudhuri na woturu etera na tinene kaunte edhara kanithi kuhubo pake dhuru bae kinyukira getikio gavana harandene kaunte emiro kuna aruri batatu pake tikio bunge no mwe wakitike murunga miru ya koro harambe bas power ha mnaku kiama kia bas kira niki mwakiri kiringu watani wa Azimio ikiu getekio kita tayari kinyani yuko dhuri kinyoka niru teru wa miru nuko nila kitea senate bas ite na candidate no ntu ito vire njubiri niba ite candidate egembe south bas ite na candidate no ntu atijire njubiri manzariko kuntuku kwa batu itua negosiete teombere na jami wa kubwa kudhia na alitua viviri kwa unte kwa nakani itua walikuwa kichinja kwenye Saudi Mint itua aliti munu na unte kwa nani chinji tayari ba mwe baru ili jandine kaunte Nairobi ya kwangerekano Kevin Bahati oroku runga magetiki obungi rotero wa Madhare na makdongo oroku runga rotero wa Makandara iberi kene ba kethiro ba gudhiro shoka na bati kenereti onto bobo. Azimio, dear Azimio, do we still want the youth? If we are not wanted, tell us. Tuambieni. Ni kweli ni kama vijana wanagandamizwa. Unaona watu wanateta saa hii, ni watu wamekuwa uongozini miaka mingi. George Alado amekuwa hapo 30 years. Amekuwa councillor, amekuwa mayor, amekuwa sasa MP. Kuna Rachel Shebesh, alikuwa nominated MP, akakuwa women rep. Sasa ame CAS hapa baada ya kukua reject, political reject. So hao ni watu wataki watu wengine wapya waweze kuongoza Nairobi. Nasifuna, omba kura pole pole. Kuja pole pole, sisi wa mama ndio wenye kura. Kuja ututongoze vizuri na usingililie kijana wetu. Shika kijana wetu mkono. Sawa. Kama unataka kura za wana Makadara, shika Mark mkono, akuingize na sisi tutakupatia kura. Lakini ukijifanya mjanja, utaanguka pungulu pangala. Na sita kwa Idhanaku, kivya kiu kengi, ashindina boba Kenya Kwanza, iba menere itu ntuboro kuitengu watani ule Azimio, eno ndiktita bobu ingina bashaitamu shaitho jojo, baraba kiroba kinyuke, bakethiroba kinukira kwao, pena zingati bao. Kwa ntubetu kinyatu itakidhura none, ibo buiri kuona mandiktita. Yaa tukuheri ya kuretero wako kilasima na undikteta shupubo na mvoto kuhenda kwa kuonua. No lasima tuitikiri ye na inkuromba tuinde tubwiri ukata koreana na utongeri ya po na projecti. You know, these people who are being called weaker candidates are young people, they are women, or they are people living with disability. So we don't want to go to that direction. So as Kenya Kwanza we don't have, and I don't support zoning. Let any candidate run. Muerekera na moro tujo mune jongo watani wa Azimio ikutikiri bako ni itipi bingi mono mono kire bunge shio ijire. Ore anwe okedhure kinyo kwa ndheo goro uja waja kwedhure kinyira mwodhia na ntuatu mba kwedhure dhongoza na kurunga maja murunga mikiombe kana independe nyankoro kima rata jakuringa kura cha kedhure jako printua.
Reporter and Toshoro TV, Kumaja King in Nairobi. Beta Bonfis Mungeram.